Sasa ndo nimesha dundadunda na kuibia siri. Kwamba katika maisha, sio lazima uwe namba moja ndo uwe mshindi ama uwe bingwa. Yani kule kuwa bingwa ni kwamba umeimarika kutoka yule mtu ambao ulikuwa jana, leo uko tofauti. Wewe ni bingwa. Si lazima uwe namba moja. Itilie maanani hiyo sasa siri ya siku ya leo. Kesho ni Mikiki Mikiki live kutoka Village Market. Ikiwa natembea ulimwengu wa timu ya taifa ya ndondi inajifua, inajiandaa kwenda mashindano ya bara Afrika huko Cameroon. Kwa hiyo lako niweke miadi saa 6 adhuhuri hadi saa 7. Kwa sasa kwa na mchana mwema, tutiane kwenye mboni majira saa 1 jioni.